Takriban wanachama 180 wa jamii ya Wasomali wafanya mkutano wa kujadili uwiano wao. Ikiwa ni juhudi za kutoa hamasisho wa umoja na uwiano wa jamii ya Wasomali hapa Gatuzi la Isiolo, takriban wanachama 180 wa jamii hiyo wameandaa mkutano katika hoteli moja hapa mjini Isiolo kwa lengo la kujadili jinsi ya kudumisha umoja na uwiano wao, na pia kusema kuwa wataendelea kuunga mkono juhudi za viongozi wa kisiasa hapa Isiolo kuendeleza maendeleo. Bwana Abdul Kadir Sharif Abdullahi, ambaye ni mwenyekiti wa jamii hiyo, amesema kwamba hawatokubali kutenganishwa na watu wachache kwa kujitakia makuu, na kuongeza kwamba wana haki ya kukutana na kiongozi yeyote. Sisi wa Somali ni jamii ya pili katika Isiolo. Sisi hapana mtumwa ya mtu yoyote. Sisi hatuko na mtu yoyote ametufunga kamba, na sisi tuko chini yake. Sisi tuko uhuru. Sisi tuko uhuru. Tunaweza fanya lolote ambaye si makosa kwa serikali ya Kenya na county na jamii ile jirani yetu. Tuna haki ya kukutana Fadhuma Dulo, tuna haki ya kukutana governor, tuna haki ya kukutana mjumbe ya Isiolo North, tuna haki ya kukutana women rep, mjumbe women rep, tuna haki ya kukutana ma MCS yote. Tuna haki ya kukutana kumwambia mtu yoyote tulikozea bole. Sisi hapana hiko chini ya mtu yoyote. Musijaribu kulete vituko yenu. Sisi tunaitwa Wasomali. Wasomali hapana fisi, Wasomali ni simba. Simba, na hatuombi mtu, hatuombi mtu. Na wale Wasomali ambayo wameandikwa hapa county wanalete fitna yao, wawache hiyo fitna yao. Wamebewa hiyo kiti sababu ya Somali. Kama si Somali hapana hiko, hawangebewa hiyo kiti. Nabewa chakula kidogo, alafu wanaanza kulete fitna yao, natoa ndani ya Somali na kupeleka huko na kule na kule. Tutafuatana na nyinyi. Kama sisi ndio baba yenu na mama yenu. Muwe na adabu, muachane muungano ya Somali. Muungano ya Somali, ule mwanasiasa ambaye yuko na haja na Somali, hakuna mtu sisi tunakataa. Awe governor, awe senator, awe mjumbe, akuje, akuje, lakini usitugawanye, msitugawanye. Aidha, Bwana Idle Hassan, ambaye ni katibu mkuu wa jamii hiyo ya Wasomali, amesema kwamba wataendeleza mikutano ya kuhamasisha jamii kuhusiana na kufahamu haki yao katika serikali. Leo tumekutana na jamii wetu kwa mnajili wa umoja wetu. Ikiwa inaandamana na politically, economically na socially. Hizo ndio vitu ilikuwa tunaongea leo kwa sababu ya umoja wetu, na hatukuwa na fursa ingine yoyote. Na hii mkutano itaendelea, na tutakuwa tunafanya mara kwa mara kuhamasisha watu wetu haki yao ndani ya serikali, haki yao juu ya viongozi. Tutaanza kuwafundisha wao ili tukiendelea wawe wakijua ya kwamba haki yao iko upande gani na wanafaa kupata wapi. Hiyo ndio ile kitu tunataka kueleza watu wetu, na hiyo ndio tutaendelea kueleza. Ya pili, vile chairman amesema ya kwamba tukiwa jamii, sisi ni moja ya jamii tano ndani ya Isiolo. Na tukiwa jamii hizo tano, moja yao, jamii iko na mambo yake, na iko na uniqueness yake, na iko na dynamic yake. Kwa hivyo jamii wetu ni wetu, na sisi tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja. Jamii hii ni jamii ambayo tunajua ya kwamba Wasomali hata wakikosana vipi, kama kuna jamii wanakuja pamoja mara moja ni sisi. So ile magawanyiko ambayo tunasikia huko nje ya kujaribu kugawa jamii kwa hapa na pale, hiyo sisi tuko na habari tayari, na hiyo tunaongea na watu yetu. Ndio jamii wana haki ya kukutana na viongozi wowote kujua kuchukua haki yao, lakini mambo ingine ya hapa na pale ni muhimu sana iangaliwe, kwa sababu sisi tunachunga umoja wetu. Hatuna kazi ingine kama viongozi, tunachunga umoja, kwa sababu tume learn lesson tayari 2022 vile tumegawanyika. Hiyo ndio hatutaki kurudi huko, na kama kuna mtu anataka kutugawanya kuturudisha huko, hiyo ndio tunasema hatutakubali.
Bi Fani Muhammad ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Midinimo amesema kwamba umoja wao hautayumbishwa na watu wachache wenye nia ya kuleta mgawanyiko miongoni mwao kwa misingi ya kisiasa. Sisi tunaishi kwa hii county na tunaishi na kila mtu. Mtu yeyote anaishi na sisi ni mandugu zetu na ni madada zetu. Hakuna mtu anaweza kugawanisha sisi. Sisi tuko na haki kuongea na kila mtu kwa hii county. Akuwe babangu, akuwe ni mamangu, akuwe ni nani yako. Sisi tuko na haki ya kuongesha kila mtu ambaye kwa hii county. Mwana siasa yote akisema anataka kutuongesha, we are free. Tunamwambia karibu, hatuchagui. Wala kuna mtu yote anadisaidia sisi kutuambia msiende kuongea na fulani, msiende kuongea na fulani. Tuko na haki na tuko na right kuongea na mwana siasa yote Isiolo ambaye anatuhitaji. Kama sisi jamii wa Somali tunasema each and everybody welcome kwa Somali Midinimo. Isitoshe, tuko na side yangu, mzee yangu chairman na ndugu yangu secretary. Ambaye vile walisema, mimi kama chairlady nina imani na hawa na niko na hawa usiku na mchana. Hakuna siku kama hakuna siku sisi wa mama Midinimo tutabaki kwa hii wazee wetu. Tuko na hawa kila dakika na kila nukta. Tena ningependa kusema tafadhali yenu, wenye wanaishi county ambaye wako county government ambaye wanafanya kazi huko, tafadhali wawache uchuku na wawache kutuletea sisi udaku. Hawata kugonganisha sisi wale wanafanya county. Wale wanafanya county pia ni mandugu zetu. Hatuna chuki na hawa. Tunahitaji hawa na hao pia wanatuhitaji. Lakini wale wanafanya huko county, tafadhali yenu tunaomba mkome kutuletea udaku. Hata hivyo, bwana Osman Sharif ambaye ni mwenye biashara hapa mjini Isiolo amesema kuwa watafuata mwelekeo wa viongozi wa jamii hiyo kwa manufaa yao ili kuepukana na mgawanyiko kutokea ndani ya jamii hiyo ya Wasomali. Hii ni msururu ya mkutano ya kuletanisha jamii ya Wasomali. Na hasa leo tulikuwa tunajadili vile tutashukua mwelekeo bila kushurutishwa na mtu yoyote, mwanasiasa yoyote, na jamii wakati hiyo ikifika watakuwa na mwelekeo moja. Na in between saa hii tuko katika hatua ya maendeleo because siasa ilipita. Ile kitu mimi nataka niseme ni ya kwamba hakuna mtu yoyote, na nasisitiza hakuna mtu yoyote anaweza shurutisha jamii ya Wasomali, awe governor, awe senator, awe women rep, awe bunge, awe MCA yoyote ambayo wako katika eneo hii ya Isiolo County. Jamii wako na wazee wao, wako na structure yao. Sisi tunapitia hizo structure na tunashukua hiyo maelekeo ya Somali Council of Elders na ya misho. Tunajua ya kwamba kuna changamoto ndani ya county hii. Kuna wale wako na pending bill soko. Na ile hofu iko hapa ya kwamba wale hata wanataka kuongea ile maoni yao hawataongea kwa sababu wanadai county. Na hiyo ni kitu mimi naweza sema ya kwamba it is upon the governor and the leadership of Isiolo County wasilete ile siasa ya kublackmail watu kwa sababu ya kwamba watu fulani wanadai county. Na nikimalizia, sisi hatuna pingamizi na mwanasiasa wowote, awe governor, awe senator, awe woman rep, awe nani. Na tuko tayari kusupport the agenda program ya serikali ya county kwa sharti moja. Kama ni maendeleo tutasupport, kama si maendeleo na ni siasa ya kugonganisha jamii na family, hatutasupport hiyo. Bi Dhahabo ametoa wito kwa serikali ya gatuzi la Isiolo kupeleka maendeleo katika sehemu ambazo jamii hiyo wanaishi. Kenya nzima unaona watu wako kwa process ya reconciliation na kuletanisha jamii. So hii kazi itakuwa inaendelea regardless ya mtu yoyote ambaye atakuwa anasema hii haitakikani. Kama mnavyojua wakati wa siasa bado. Sasa hivi tuko kwa process ya kubuild ile fabric ya society ili kuletanisha watu wote. Siasa ambayo wana Somali haswa, kwa sababu wote ni watu ambao wanatoa kodi. Siasa ambayo watu wanakubali kwa wakati huu ni siasa ya maendeleo.
Nafikiri mumeona sehemu zetu vile ziko. So tunaomba county government, mnaona kama jana kwa wale ambao walikuwa kwa social media, mumeona kama bula pesa, vijana wamejitokeza kuonyesha kwamba yale ambayo yanatendeka kule. So tunaomba kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza saidia jamii ni maendeleo, na waanze kutarget haswa sehemu ambazo wa Somali wengi huwa wanaishi. So hii process itaendelea regardless, na mjue kwamba hii Kenya ni ya demokrasia, wananchi wote wako na haki ya kuongea na mtu yeyote ambayo atakuwa, kila mtu analeta maoni alafu mnabadilishana maoni. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, Waso TV, ya kujuza na kukuburudisha.